Mama Dangote pamoja na Anko Shante wameamua kumwaga mboga zarani. Hii imetokea baada ya kuonyesha picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Mama Dangote kama yuko na ujauzito. Sasa mambo kani mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anajiuliza la kwake kuhusiana ile issue ambayo inaendelea kimuhusisha Anko Shante pamoja na Mama Dangote, hususan kwenye kile ambacho kinadaiwa kuwa Mama Dangote hivi sasa ni mjamzito. Na mambo yamekuwa ni mengi kina mwanaume, hususan kwenye umri wa Mama Dangote, na kama unavyojua kwamba Mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao anamiliki wajukuu, namzungumzia Tifa, Nylan, Dylan na Nasib Junior. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wenye umri mkubwa sana, lakini pia ikawastajabisha watu wengi sana kwa kile ambacho kinaendelea ama kudaiwa kusema kwamba Mama Dangote atakuwa na ujauzito. Kwa hiyo mambo kani mengi kina mwanaume, na hii imethibitishwa zahiri kabisa baada ya kusambaa video ambazo zilikuwa zinamuonyesha juko Anko Shamte pamoja na Madangote. Lakini pia zile video bana Anko Shamte alikuwa anazungumza vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana walivitafsiri kusema kuwa hapa kuna mdomo mmoja ama nyingine Mama Dangote atakuwa yuko na ujauzito. Na hii ikawapagaisha sana washikaji ambao wanafuatilia hizi mbanga. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Hakikisha umesubscribe, umelike pia umecomment kupitia Kimedia, kwa sababu hii ni simu yako pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media. Kwa hiyo tunakumilikisha inakuwa ni ya koko kabisa mwaka 2021. Hakikisha usio mchoyo, share na washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki kile ambacho unakitazama kupitia Kimedia. Alafu nakuwa ni nzuri tam safi OG. Utaniuliza kuhusiana ku like na ku comment. Ruksa kabisa kupitia Kimedia. Hakikisha pia una like na ku comment kupitia Kimedia, kwa sababu sisi tumekumilikisha na wewe unaifanya kuwa ya kwako kabisa. Alafu nakuwa ni nzuri tam safi OG. Na always nakukumbusha tena kwa mara nyingine kwamba ino simu yako pekee kabisa ambayo nakusogezea michongo yote mikali, matukio yote makali ambayo nafanya vizuri kinoma noma, na jukumu letu ni moja tu kuhakikisha kwamba naingia tutorial zote za nchi ya Tanzania kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako. Kwa hiyo unapata time nzuri ya kuenjoy, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante sana kwa timu nzima Kimedia, asante pia kwa timu yako, umetisha kinoma noma. Nyuma mic naitwa Otman Rogers, asante kwa timu yako na karibu sana. E bana, kama uliwahi kupitwa na zile story baada ya kuibuka masuala mengi sana kwa washikaji kusema kwamba Mama Dangote atakuwa na mimba ama atakuwa na ujauzito, ambao kuna namna moja ama nyingine tuliona kwa mara ya kwanza kabisa pale ambapo aliposti picha na akaandika ujumbe ambao kuna namna moja ama nyingine ulifanya watu kusema kwamba pale atakuwa na ujauzito. Na ile picha ama ile caption ambayo ilikuwa inatembea sana, ile ya kusema kwamba Mama Dangote atakuwa na ujauzito na nini, mambo yakawa yameenda, alafu mwisho wa siku ikaa imekaa kama kimya hivi. Sasa hii imekuja kuibuka tena mara ya pili baada ya kuonekana video ambayo ilitumwa na Anko Shamte kupitia Insta story yake ikimuonyesha Mama Dangote kama yuko na ujauzito. Kwa hiyo hii ikaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali ambao wanafuatilia hizi mambo, lakini pia sio Anko Shamte tu, kwa sababu hata mhusika mwenyewe Mama Dangote pia naye akaposti picha ambazo zimemuonyesha kabisa yupo katika hali ya ujauzito. Na watu ndipo ambapo wakaanza kujiuliza maswali mengi sana, inawezekanaje yani umri wao design fulani hivi kama umesogea sana. Na kama unapojua bana, sisi wa Tanzania watu wengi sana huaga tunaamini kwamba mwisho wa mwanamke labda kuwa na mtoto mdogo ndio na nini, mwisho kama kwenye 45 hivi 46 47 na nini na nini. Lakini kwenye umri wa Mama Dangote tunaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si sahihi sana. Na hii wakurungu akasema kwamba labda Mama Dangote amefanya kitu ambacho kipo na aibu kubwa sana, kwa sababu yani mama ambaye anamiliki wajukuu anazungumzia kwamba yeye anaitwa bibi. Kwa hiyo bibi bana design fulani hivi kama anataka kumleta mtoto. Sasa watu wakarujiza maswali mengi sana, hivi mtoto wa Mama Dangote ambaye atazaliwa, je, wakina Tifa watamuita nani? Yaani watamuita baba mdogo au watamuita shangazi au na nini? Kwa hiyo mambo ni mengi kina mwanaume. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho kimeonyeshwa na watu hawa kati ya Anko Shamte pamoja na Mama Dangote, watu wengine pia wakakitafsiri vibaya, wakasema kwamba kuna haja gani ya Anko Shamte kushuti video ambayo inamuonyesha yupo katika hali hili. Lakini pia Mama Dangote pia naye kuna haja gani pia ya kuonyesha kwamba sasa hivi yuko katika ujauzito ama nini? Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanachukulia hii kitofauti sana sana sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii. Tafalani imekuwa kubwa sana, hususan umri wao ndio umekuwa gumzo sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Na ukiangalia issue nzima hii kama unavyojua bana, Mama Dangote jinsi the way alivyo na alivyojiweka kwake yeye anaona safi kabisa. Lakini pia Anko Shamte pia miongoni mwa washikaji ambao pia anachukulia kila kitu ni sawa kwake yeye mwenyewe, yani kwamba akiwa na maamuzi ya kufanya kitu hakuna mtu ambaye anaweza akamshauri kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo wawili hawa kati ya Anko Shamte pamoja na Mama Dangote wameamua kumletea Diamond
mdogo wake, na kwa vile umeamua basi hakuna haja tena ya watu kuendelea kusema kwamba kuna kitu ambacho kipo sio sahihi sana kwa watu wawili kati ya Uncle Shamte pamoja na Madangote. Mradi basi wao wenyewe wameridhia kufanya kile ambacho wamekifanya, mambo basi yaendelee, kwa sababu kila siku wanasemaga kwamba kile ambacho wamekiamua mtu kukifanya mwacheni akifanye, mradi tu akivunji sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mambo ni mengi sana, niachie comment yako kuhusiana kile ambacho umekisikiliza, lakini pia umekitazama kupitia kimedia. Niambie kwamba unaona vipi, ni sahihi kwa Madangote kuwa na mtoto ama kuna kitu ambacho wamezingua? Basi comment yako ni muhimu sana hapo chini, lakini pia nikuombe kama wewe unaitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, na ukisha subscribe gusa alama ya kengele hapo chini. Pointi ya msingi kusubscribe ama kugusa alama ya kengele hapo chini, unakuwa kwanza kabisa kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. Kwa hiyo unakuwa kwanza kabisa kutazama, unaenjoy vizuri kabisa vilivyo, alafu unakuwa na burudika kina mwanaoma, si ndio? Mwaka huu 2021 burudani ya kutosha kabisa unaipata kupitia kimedia, sehemu pekee kabisa ambapo nakusogezea matukio yote makali burudani, unakuwa enjoy vizuri kabisa, alafu unakuwa ni nzuri tam safi. OG manager Otman Rogers nyuma kipaza, nihakikisha kwamba nakuletea kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Always ni nzuri tam safi OG. Lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama, washikaji zako pia waweze kupata nafasi ya kukitazama. Mwaka 2021 hakikisha usiwe mchoyo, washikaji wako pia wanahitaji kuenjoy kile ambacho wewe unakienjoy, si ndio? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuna share alafu mambo yanakuwa mazuri kina mama na mama, si ndio? Asante sana kwa timu nzima Kim Media. Asante sana na kwaheri kwa sasa. Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wameamua kumwaga mboga hadharani. Hii imetokea baada ya kuonyesha picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Mama Dangote kama yuko na ujauzito. Sasa mambo kani mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anajiuliza la kwake kuhusiana ile issue ambayo inaendelea kimuhusisha Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, hususan kwenye kile ambacho kinadaiwa kuwa Mama Dangote hivi sasa ni mjamzito. Na mambo yamekuwa ni mengi kina mwanaume, hususan kwenye umri wa Mama Dangote, na kama unavyojua kwamba Mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao anamiliki wajukuu, namzungumzia Tifa, Nylan, Dylan na Nasib Junior. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wenye umri mkubwa sana, lakini pia ikawastajabisha watu wengi sana kwa kile ambacho kinaendelea ama kudaiwa kusema kwamba Mama Dangote atakuwa na ujauzito. Kwa hiyo mambo kani mengi kina mwanaume, na hii imethibitishwa zahiri kabisa baada ya kusambaa video ambazo zilikuwa zinamuonyesha juko Uncle Shamte pamoja na Madangote. Lakini pia zile video bana Uncle Shamte alikuwa anazungumza vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana walivitafsiri kusema kuwa hapa kuna mdomo moja ama nyingine Mama Dangote atakuwa yuko na ujauzito. Na hii ikawapagaisha sana washikaji ambao wanafuatilia hizi mbanga. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Hakikisha umesubscribe, umelike pia umecomment kupitia Kim Media, kwa sababu hii ni simu yako pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media. Kwa hiyo tunakumilikisha, inakuwa ni yako kabisa mwaka 2021. Hakikisha usiwe mchoyo, share na washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media.